Habari, naitwa Mwalimu Loveness Lukumani. Leo tunajifunza somo la sayansi darasa la 7. Mada kuu ya leo inaitwa huduma ya afya na njia za kujikinga na magonjwa. Na mada ndogo inahusu magonjwa na kinga. Baada ya kipindi hichi, ninatarajia kwamba utaweza kutaja aina kuu 3 za magonjwa na kueleza dalili, jinsi ugonjwa unavyoenea, kinga pamoja na tiba za magonjwa ya kifaduro, pepopunda na surua, ambayo ndio magonjwa tutayazungumzia siku ya leo. Kuna aina mbalimbali za magonjwa. Aina hizo za magonjwa zimegawanyika katika makundi matatu. Aina ya kwanza ni magonjwa yanayoambukiza. Magonjwa yanayoambukiza mfano pepopunda, kifaduro, surua, virusi vya ukimwi, virusi vya COVID-19 na mengineyo. Aina ya pili ni magonjwa yasiyoambukiza. Aina hii ni magonjwa kama vile kisukari, shinikizo la damu, kiharusi na kadhalika. Magonjwa haya ni magonjwa ambayo hayawezi kumpata mtu mwingine. Magonjwa haya yanakuwa kwa mtu mmoja tu na hayana uwezo wa kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Magonjwa ya aina ya 3 tutakayozungumzia katika kipindi hichi ni magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya kurithi mfano kuna pumu, kuna sickle cell au selimundu. Magonjwa haya ni magonjwa yale ambayo mtu anaweza kuyapata kutoka kwa wazazi wake. Mfano, wazazi wanaweza wakawa na vinasaba vya ugonjwa huu pale mtoto anapozaliwa, anazaliwa akiwa na magonjwa haya. Basi, leo tutazungumza kuhusu magonjwa yanayoambukiza tu. Wakati wa kipindi kijacho tutazungumza kuhusu magonjwa yasiyoambukiza pamoja na magonjwa ya kurithi. Kwa maana hiyo basi, magonjwa yanayoambukiza ni magonjwa yanayoweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine kwa njia mbalimbali. Zipo njia ambazo zinaweza zikamfanya mtu aweze kupata magonjwa kwa njia ya kuambukiza. Njia hizo ni kama zifuatazo. Njia ya kwanza ni kwa njia ya hewa. Kwa njia ya hewa mtu anaweza kuvuta hewa na kupata magonjwa ambayo yapo katika mzunguko wa hewa. Kwa mfano, magonjwa yanayoweza kuambukiza kwa njia ya hewa ni kifua kikuu na ugonjwa huu ulioingia au ugonjwa huu mpya ulioibuka wa COVID-19. Tunaona ugonjwa huu unaweza ukaambukiza pia, ukaambukizwa kwa njia ya hewa. Maana yake ni kwamba katika hewa tunayovuta, mgonjwa akikohoa bila kujiziba mdomo wake, vile vijidudu vya ugonjwa vinasambaa kwenye hewa. Baada ya hapo, mtu mwingine ambaye hana maambukizi ya ugonjwa huo anakuwa naweza uwezekano mkubwa kabisa wa kuvuta ile hewa na kupata magonjwa hayo. Aina ya pili ya njia ya kupata magonjwa yanayoambukiza ni kwa njia ya kugusana. Kwa mfano, kugusana, unapogusana na mtu ambaye ana maambukizi ya ugonjwa fulani, wewe pia ambaye huna maambukizi unakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Tuvulete mfano mfupi. Labda mkono wangu huu una vipele na huu mkono mwingine hauna vipele. Labda vipele vyangu vipo kwa njia ya kuambukiza. Kwa hiyo nitakapogusisha namna hii, mkono ambao una vipele na usiokuwa na vipele, mkono ambao hauna vipele, ni rahisi kupata maambukizo. Njia ya 3 ni kwa njia ya maji na vyakula vyenye vijidudu vya magonjwa. Hii ni njia ambayo inaweza ikasababisha maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Mfano wa magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kwa njia hii ni magonjwa ya kuhara,
magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya homa za matumbo au kwa jina lingine typhoid. Magonjwa haya yanampata mtu mmoja au mwingine kwa kunywa au kula chakula ambacho kina vimelea vya vijidudu. Kwa mfano, tunapokunywa maji yasiyochemshwa yakachemka na vijidudu vikafa, tunaweza tukapata ugonjwa wa kuhara, tunaweza tukapata ugonjwa wa homa ya matumbo, tunaweza tukapata ugonjwa wa typhoid. Na njia nyingine ambayo inasababisha magonjwa kuambukiza ni njia inayotokana na majimaji kutoka kwa mwili wa mgonjwa kwenda kwa mwili wa mtu ambaye si mgonjwa. Mfano wa magonjwa yanayoambukizwa na majimaji yanayotoka kwenye mwili wa mgonjwa kwenda kwenye mwili wa mtu ambaye ni mzima ni magonjwa ya zinaa. Tunaona kwamba unapofanya tendo la kujamiiana na mtu ambaye ana magonjwa ya zinaa, kwa mfano kaswende, kisonono, pangusa, ukimwi, ni rahisi sana kwa majimaji yale kuingia, kwa sababu ni viungo vya mwili vinavyotumika kuingia kwenye mwili wa mtu ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo ni rahisi kwa maambukizi kufanyika. Basi huo ulikuwa ni utangulizi tu ili tujue aina za magonjwa yaliyopo na njia ambazo magonjwa ya kuambukiza yanavyokuwa. Leo tunajifunza magonjwa yasiyoambukiza ya aina 3 ambayo ni kifaduro, pepopunda pamoja na surua. Tuanze na ugonjwa wa kifaduro. Kifaduro ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya bakteria na huwapata zaidi watoto wenye umri chini ya miaka 2. Kwa maana hiyo, huu ugonjwa si rahisi kumkuta mtu mzima ana ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa wa kifaduro ni zipi? Kwanza, mtoto anapokuwa na ugonjwa wa kifaduro anakuwa na dalili za kukohoa, kikohozi kikavu kwa mfululizo. Muda mwingi mtoto huyu anakuwa anakohoa. Pili, kupata maumivu kooni na sauti kukwama. Tunajua kwamba watoto wakifika miaka 2 tayari wameshaanza kuwa na uwezo wa kufanyaje kwa kuongea. Kwa maana hiyo basi, mtoto anapokuwa akiongea sentensi fupi zile wanazoziongea, kwa mfano mtoto anaweza kuwa na uwezo kuita mama, baba, nataka maji, nataka chakula. Sasa anapotoa sentensi hizi sauti yake inatoka, lakini kwa kukwama. Dalili ya 3, kujipinda wakati wa kukohoa na kukaza mwili, hivyo mtoto anakuwa anashindwa kupumua vizuri. Dalili nyingine ni kwamba mtoto anakuwa na mwili dhaifu sana. Wakati mwingine mtoto anavimba uso. Kwa maana hiyo basi, tunapoangalia watoto wetu majumbani au wadogo zetu majumbani, ukimwona kwamba ana dalili hizi, nini cha kufanya? Sasa hapa tunaelekea kwenye kinga au tiba ya ugonjwa wa kifaduro. Ugonjwa wa kifaduro kwanza unatibiwa kwa kutolewa tiba hospitalini na si nyinginezo. Isije ikatokea mtoto anakuwa na dalili hizi alafu anapelekwa kwa waganga. Kwa kuwa mwanafunzi umeshaelewa sasa dalili za kifaduro ni zipi, basi ukiona mdogo wako au mtu yeyote katika jamii yako ana dalili hizi za ugonjwa wa kifaduro, apelekwe hospitalini. Hiyo ni kinga, tiba ya kwanza. Ya pili, chanjo huwa inatolewa kwa watoto wadogo ili kujikinga na magonjwa haya, kwa sababu magonjwa haya yanaweza kuenea kwa njia ya hewa. Tayari tumeshaona ugonjwa wa kifaduro. Aina ya ugonjwa wa pili tutakaozungumzia leo ni ugonjwa wa pepopunda. Pepopunda ni ugonjwa unaosababisha mwili kukaza na kuwa na maumivu makali. Ugonjwa huu husababishwa na bakteria wanaopatikana katika udongo, vumbi pamoja na kinyesi cha wanyama. Dalili za ugonjwa wa pepopunda: mgonjwa anakuwa na tabia ya kushtuka na kushindwa kukunja mikono yake pamoja na miguu yake. Dalili ya pili, mgonjwa anakuwa anapata homa kali sana. Dalili ya tatu, mtoto mdogo anashindwa kupumua
na anashindwa kunyonya. Dalili ya 4, mgonjwa hupata maumivu makali kwenye uti wa mgongo. Dalili ya 5 ni kwamba kichwa cha mgonjwa na shingo huweza kupinda kwa nyuma na taya ni hizi hapa. Taya zake kushindwa kujifunga. Wakati mwingine anaweza ukajikuta ameachama mdomo wake, amekakama, amejipinda shingo yake kwa kuja nyuma hivi. Hizo ni dalili za ugonjwa wa pepo punda. Na ugonjwa huu hauwapati watoto tu. Ugonjwa huu unaweza ukawapata watu wote, watoto pamoja na watu wazima. Ueneaji wa ugonjwa unaeneaje? Ugonjwa wa pepo punda humpata mtu kwa njia ya jeraha. Kwa mfano, ukijikata au kuumia na kitu ambacho si safi, si salama, mfano bati lenye kutu, unakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huu. Na kwa watoto wadogo wanaweza wakapata ugonjwa wa pepo punda wakati wa kutenganishwa vitovu vyao baina ya mama na mtoto. Kwa maana hiyo, bakteria wa ugonjwa huu, vijidudu vya ugonjwa huu wa pepo punda vikiwa katika vyombo vile vya kutenganishia, mfano wanatumia mkasi, sasa mtoto ni rahisi kupata ugonjwa wa pepo punda. Jinsi gani tunaweza tukajikinga au kupata tiba ya ugonjwa wa pepo punda? Kwanza, watoto wadogo wapelekwe kliniki au hospitalini kupata chanjo na tiba pale wanapougua ugonjwa wa pepo punda. Namna ya pili ya kujikinga ni mama anapokuwa mjamzito, achomwe sindano ya chanjo ili aweze kumkinga mtoto wake dhidi ya pepo punda pale atakapozaliwa. Namna ya tatu, mtu anapopata jeraha lolote lile, awahi hospitalini ili aweze kuchoma chanjo dhidi ya ugonjwa wa pepo punda ndani ya siku 3 au 4 baada ya kuumia. Asipoenda ndani ya hizo siku, tayari ugonjwa huu utampata. Na kumbuka, ugonjwa unaweza ukaleta athari nyingi kwa binadamu. Mara nyingi kikubwa kinachoweza kuletwa na ugonjwa huu ni kifo, mtu akapoteza maisha kwa urahisi. Aina ya 3 ya ugonjwa tutakaozungumzia leo ni ugonjwa wa surua. Surua ni ugonjwa unaoambukizwa na virusi vinavyoitwa paramyxovirus. Kwa hiyo paramyxovirus ni virusi vinaosababisha ugonjwa wa surua na huwapata zaidi watoto wenye umri wa miaka 5. Watoto wenye unyefuzi na nyongea huweza wakapata ugonjwa huu kwa urahisi zaidi kwa sababu miili yao ni dhaifu. Hawana kinga za kutosha katika miili yao za kujikinga na magonjwa. Dalili za ugonjwa wa surua ni zipi? Kwanza, kukohoa na kupata mafua. Pili, macho kuwa mekundu. Ukimwangalia mtoto mdogo utaweza kugundua chini ya macho yake huku kuna wekundu sana au ndani ya macho kuna wekundu sana. Hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa surua. 3, homa kali kwa muda wa siku 3 mpaka 4. Utakuta mtoto anapata homa kali kabisa kwa muda wa siku hizo. Baadaye anaweza kaonyesha dalili za kupona au kuto kupona. 5, kuharisha na kutapika au vyote viwili kwa pamoja. Hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa surua. Na dalili ya mwisho ni kutoka na vipele vidogo vidogo kwenye ngozi ya mtoto kwenye mwili wake. Hiyo ni dalili mojawapo ya surua. Vipele hivi vinaweza vikaanza kinywani na baadaye vikaja mwili mzima. Kwa maana hiyo, hivi vipele vitakuwa vinamfanya mtoto ashindwe kukaa kwa raha kwa sababu ni vipele vinavyowasha. Ugonjwa huu unaambukiza kwa njia pia ya kugusana. Sasa tuangalie njia mbalimbali za maambukizi zinazoweza kusababisha ugonjwa wa surua ukampata mtu mwingine. Kugusana. Mfano, ugonjwa huu unapoanza, na mara nyingi huo unaitwa ni ugonjwa wa mlipuko. Ugonjwa wa mlipuko maana yake nini?
unatokea kwa kipindi fulani, utakuta watoto wengi wanapata ugonjwa huu. Mtoto mwenye ugonjwa wa surua akigusana na mtoto ambaye hana ugonjwa wa surua anaweza akapata maambukizi ya ugonjwa wa surua. Au mtu mzima anaweza akapata maambukizi ya ugonjwa huu kwa kuvaliana nguo, kwa kushiriki matendo mbalimbali ya kugusana na mtu ambaye ana maambukizi ya ugonjwa wa surua. Namna ya kujikinga na ugonjwa wa surua. Kwanza, kwa kuwa ni ugonjwa unaoenea kwa njia ya hewa, ni rahisi kuenea kwa mtoto mmoja kwenda kwa mwingine au kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Basi, watoto ambao wameonekana na dalili za ugonjwa huu watengwe ili wasiweze kuambukiza watoto wengine, au kuepuka kushirikiana mavazi au kugusana na watu ambao wana dalili za maambukizi ya ugonjwa huu wa surua. Pia hata vyombo, kwa mfano vikombe, kutumia kikombe ambacho mgonjwa wa surua amekitumia kunywa maji, basi na wewe ukatumia, kwa kuwa dalili mojawapo ni vipele katika kinywa, basi ni rahisi kwa mtu ambaye si mgonjwa kupata ugonjwa huo. Kwa maana hiyo basi, leo tumejifunza aina za magonjwa ya aina 3. Kwa siku ya leo tumezungumzia magonjwa yanayoambukiza peke yake, na tumeona dalili, kinga na tiba na njia ya ueneaji kwa kila ugonjwa. Tumezungumzia magonjwa yake, tumezungumzia kifaduro, tumezungumzia pepopunda na tumezungumzia surua. Kwa maana hiyo basi, natarajia kwamba mmepata uelewa wa zaidi au mmeweza kufahamu namna ambayo magonjwa haya 3 tuliyojadili leo yanavyoambukiza, yanavyotibika na yanavyokingwa kwa jamii yetu. Kwa nini tunajikinga na magonjwa? Kwa sababu ili kupata taifa lenye afya, tukumbuke kwamba tunapokuwa na taifa la watu ambao hawana afya, si rahisi kupata maendeleo, si rahisi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine katika maendeleo. Na kwa nini basi tujifunze dalili za magonjwa haya yanayoambukiza? Tunajifunza magonjwa haya yanayoambukiza ili kuepuka kuambukizana, ili tuweze kutibiwa tunapopata magonjwa haya, ili kuepusha vifo visivyo vya lazima. Baada ya hapa nitawauliza maswali machache kulingana na kile ambacho tumekisoma, na nitakutaka uweze kuyajibu kwa sababu ninaamini ndicho tulichojifunza. Swali la kwanza, nataka unitajie aina kuu 3 za magonjwa unazozifahamu. Swali la pili linasema pepopunda ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ipi? Swali la 3 linasema ugonjwa upi huwapata watoto wadogo ambao wana umri chini ya miaka 2 katika haya magonjwa 3 tuliyoyajadili leo. Swali la 4 linasema taja njia 2 za kujikinga na ugonjwa wa surua. Na swali la mwisho ambalo ni swali la 5 linasema taja dalili moja inayofanana kwa mgonjwa wa kifaduro na mgonjwa wa surua. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika kipindi kijacho ambacho tutaendelea kujadili kuhusu magonjwa mengine yanayoambukiza. Karibu.